Sikio. Ni matu. Kutukwe bako. Na wako kwe. Kwe kwe ya. Na ingine anasikia. Zote mbili. Yani inasikia ka kidogo. Baba kwa jina la Yesu Kristo inavunja kila maro ya kutosikia. Vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Inakulaani kwa laana, toka ndani ya mtoto. Noka na mizizi yako. Ewe pepo unayefunga masikio, ninakuamuru hata kama umegeuka ukawa uziwi, na kuamuru toka ndani yake kwa jina la Yesu. Amuru masikio haya yaanze kusikia vizuri. Be healed. Be healed. Be healed. Be healed. Be healed. In the name of Jesus. Tena mujiza. Tena baba. Tena mujiza. Nafungua kila aina ya vifungo. Jina la Yesu. Nafungua kila aina ya vifungo. Jina la Yesu. Achilia muujiza ndani. Bila uponyaji wako. Jina la Yesu. Tena baba tena muujiza. Tena baba. Tena muujiza. Usiache Mungu. Mwaka upite bila kutena muujiza. Tena, tena muujiza. Tena baba, tena muujiza. Usiache Mungu. Mwaka upite bila kutena muujiza. Kwa uponyaji tena muujiza. Tena baba tena muujiza. Ebu pigia Yesu makofi mazuri. We have a serious miracle here. We have a serious miracle here. Bwana asifiwe sana. Huyu mtoto alikuwa sikii kabisa. Bwana asifiwe sana. Hebu sikia. Mpatie microphone, wacha angalie. Funga hii moja. Karibisha zote mbili. Yesu. Yesu. Jesus. Amen. Kilieni kwanza. Sema Jesus. Jesus. 1 2 10 20 Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Hebu funga hivi. One, two, ten, twenty. Jesus. Amen. Glory to Imani. Imani ya watoto, yes. Ni imani tofauti sana. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, kila aliyekuwa naiba kusikia kwako na akili yako, ninampiga kwa upanga wa Bwana na kupandia kusikia kutoka leo. Maisha yako yote, kila ulikuwa unazuiwa usisikie, utasikia. Utasikia utajiri, utasikia mali, utasikia kuolewa vizuri, utakuwa na maisha yako mema, utasikia mambo yote ambayo Bwana alikupangia kusikia, akupandia baraka. In Jesus name. Niangalie. Ukiwa mkubwa utakuwa mtu mkubwa sana, kwa maana sana, na Mungu atakubariki sana, na usiwahi sahau. Tumwambia Yesu nini? Tumwambia Yesu? Amen. Barikiwe sana. Amen.
Ngalipenda. Wow. Nataka mnyoshe mikono yenu hapa. Huyu mtoto hajatembea for long? Akona 4 years. Mlete hapa. Kile hapa juu. Shikilie tu hapa. Nyosheni mikono yenu hapa. Baba, kwa jina la Yesu, sababu ya kushikwa mateka kwa huyu mtoto nimeifuta. Waamuru wewe mtoto mahali ulipo. Chia kwa jina Yesu. Rejea kwenye mwili wako. Kwa jina Yesu. Inaamuru miguu hii, miguu yako nairudisha. Miguu yako nairejesha. Pokea miguu mipya. Pokea mwili mzima mpya. Kwa jina la Yesu. Na kutia nguvu katembee. Na kutia nguvu katembee. Kwa jina la Yesu Kristo. Kutia nguvu katembee. Kwa jina la Yesu. Mweki hapa chini. Baba, natangaza kuanzia leo hii miguu ikapate nguvu. Atembee kwa jina Yesu. Ikapate nguvu tena kwa jina Yesu. Pokea nguvu tena kwa jina Yesu Kristo. Patia nguvu tena upya kwa jina Yesu Kristo. Hewa mguu tembea kwa jina Yesu. Hewa mguu tembea kwa jina Yesu. Hewa mguu tembea kwa jina Yesu. Na kuamuru pokea miguu yako upya. Na achilia nguvu. Najua anataka kutembea kuliko vile ambavyo tunataka kumtembeza. Bwana asiye sana. Tembea kwa jina Yesu Kristo. Sio kwa jina Yesu. Sio kwa jina Yesu. Sio kabisa kwa jina Yesu Kristo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, mshike mikono. Baba, ninaamuru kuanzia hapa. Ewe mguu ukapone kuanzia leo. Hewa mguu wa kawaida ukakujie. Nimekurejeshea miguu ya kawaida. In the name of Jesus Christ. Inaamuru miguu ya kawaida. Miguu ya kawaida. Uwezo wa kutembea. Miguu ya kawaida. Uwezo wa kutembea. Miguu ya kawaida. Uwezo wa kutembea. Kwa jina la Yesu. Turudi tena pale. Kwa jina la Yesu Kristo. Na kuamuru tembea kwa jina la Yesu Kristo. Na kuamuru tembea kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru miguu hii ikatembee kawaida. Katembee kawaida kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru wewe mguu katembee kawaida kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Msikizeni. Mimi nafurahishwa na shuhuda ambazo zinatokea kwa mambo kama haya. Ya kwamba inaanza tu kama mchezo, baadaye unasikia mtu katembea kabisa. Ah? Unajua ndugu ya mke wangu alikuwa atembei kwa miaka mingapi? Muridhi? How many years? 6 years. Na siku moja kwa ibada tu kama hivi. Ameombewa siku moja akaamka tu. After 6 years. Can you believe it? Can you believe for this child? Mimi nataka atembee leo. Kama vile Mungu aishivyo. Baba, kwa jina la Yesu. Iwe ni uchawi, ni uganga, ni ushirikina. Iwe ni nguvu za giza, iwe ni maroho ya kishetani yaliyokaa hapa. Ninaamuru kuanzia sasa mtoto huyu akapone. Mtoto huyu akafunguke. Hali yake ikabadilike. Ninakataa huyu mtoto sio kiwete. Huyu mtoto sio kiwete. Ewe mtoto wewe sio kiwete. Katika jina la Yesu Kristo. Na kuamuru tembea kwa jina Yesu. Na kuamuru katembee kwa jina Yesu. Na kuanzia sasa ninakutangaza kuwa mzima. Kwa jina la Yesu. Hebu msaidie atembee kidogo. Tembea. Tembea kwa jina Yesu. Tembea kwa jina Yesu. Huwa anatembea tembea. Kidogo kidogo eh? Tembea kwa jina Yesu. Mshikilie hivi afike pale arudi hapa. Kama vile Mungu aishivyo. Miguu yako ipokee nguvu. Uweze kutembea. Yule ambaye alikuwa asikii ni mtoto wako pia?
Aha. Vile Mungu amemponya huyu naye huyu atatembea. Chochote kimevamia hiyo familia, ninakifunga kwa jina Yesu. Ninakivunja kwa jina Yesu. Nakifuta leo kwa jina Yesu. Nakifuta leo kwa jina Yesu. Navuta kwa jina Yesu. Navunja kila uwezo wote wa giza. Navuta kila uwezo wote wa giza. Navunja kila uwezo wote wa giza. Navunja kila uwezo wote wa giza. Nasambaratisha kila uwezo wote wa giza. Sambaa, toka ndani yake. Tokea hapo hapo. Tokea hapo hapo. Tokea hapo hapo. Tokea hapo hapo kwa jina Yesu. Inaamuru kile ambacho kimesikuwa kisumbua familia hii na kuvunja kwa jina Yesu. Unaona, unaona mama ndiye amefungwa. Ina manifest kwa watoto. Inakuamuru kuanzia hapa na kukata miguu na kuondoa kuanzia leo kwenye familia nzima. Nimekufuta kazi. Toka ndani kwa jina Yesu. Toka ndani kwa jina Yesu. Toka ndani kwa jina Yesu. Toka kwa jina Yesu Kristo. Simama mama. Ameenda. Mama fanya hivi. Unasikiaje? Chana naye yako sawa. Fanya hivi kidogo. Unasikiaje mama? Nasikia uko mwepesi. Mizigo imetoka. Kama vile Mungu aishivyo natangaza kuanzia leo ya kwamba hii familia mabadiliko yake ni leo. Nimetangaza kwamba familia yako haitaonewa tena. Kuanzia leo ukaishi maisha yako. Wewe na nyumba yako yote. Aishi maisha yako. Nakupandia baraka kwa jina la Yesu. Amen. Chukua mtoto wako atatembea na utanipigia simu ya kwamba anatembea vizuri. Nataka tumuombe huyu. Nataka tumuombe huyu. Huyu shida yake ni kuongea. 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 Navunja kila uwezo wa kutosikia na kuongea. Jina Yesu. Toka ndani yake huyu mtoto. Anakuamuru kuanzia sasa hivi uanze kuongea afresh. Wanasikia. Usikia na